Mimi nataka kuongea ukweli yangu. Hii story eti watu wazimio peke yao ndo wana complain hii mambo ya eti watu wazimio peke yao ndo wana complain mara hii. Hii uchumi vile imekasa ni ya kwa kila mtu. Lakini hatuwezi kuwa eti Raila yeye kama utaki yeye anakufukuza yeye kwa chama yake. Hiyo hatutakubali sisi kama watu, sisi kama Wajaruo tumefufuka kili saa hii. Aswa sisi kama watu wa Homa Bay. Hatuwezi kuwa eti every 5 years tunaenda kwa street. After 5 years tunaenda kwa street. Sisi tumekataa. Na ninataka kuambia Raila hivi. Wenye wamekusarau ndo wa wataki wewe upite. Kama tulienda tukapiga kura, alafu Junet Mohamed anakula pesa yetu ya hii agent. Sasa unafikiria utadini aje? Eh? Junet amekula pesa yetu ya agent, wewe unafikiria tumeibiwa kila mara. Nime witness. Wale wa Kenya kwanza wote walipewa pesa yao ya agent. Uwezi kuwa eti unaenda unakaa siku moja yote kama unangoja hiyo kura, tena ulalia hapa umukie siku ingine, alafu hakuna pesa unapewa ya agent, wale wengine wanapewa. Baadaye unakuja eti umeibiwa. Nani atakuwa witness eti hii kitu walikuwa umeibiwa? Inafika mahali za zingine unaweza upost kila kitu mpaka kwa tu mtu watu wetu pia wanaweza kukataa wewe kabisa. Sisi tumekataa wewe kabisa saa hii. Na then another thing. Kalonzo Musyoka na Martha Karua wacha kumudanganya Raila. Nakumbuka vizuri 2007. Wewe Martha Karua ulitoka pale usiku na hiyo tarakaniti yako. Uliapisa Mwai Kibaki saa 6 usiku kama tunalala. Alafu saa hii unakuja unadanganya watoto wa wenyewe eti wapewe sufuria kwa kichwa. Martha Karua. Wewe ndio umepisa Kibaki 2007. Kalonzo Musyoka, wewe Kibaki yako kwa na wajumbe wa kutoza 2007 ukapea yeye yake. Wewe yeye yako ndio wafanye nini? Ndio waongoze. Saa hii umeweka kili kwa bipartisan na wenzako wameanza kukampeni. Ikifika 2027 kura yako haitakuwa inatosha. Alafu eti watu wako waende wakae kwa nyumba, alafu eti tuende kwa barabara, tutaenda. Ya mwisho kabisa, ODM imeharibika. Kama una pesa huwezi pewa. Raila anachukua buru ndugu yake ako na 82 years. Anawacha kijana wa 30 years eti ndo wana pesa huwezi pewa ticket. Sisi tumekataa kama watu wa Nyanza. Wee, hizo zilishapita. Tumekataa hizo maneno. Jalango alikuwa mtu mzuri sana. Alafu eti ameenda State House 2007 election ilikuwa menalify. Na tukaenda. Na mara turudi kwa election, Raila akapeleka salamu State House. Sasa Jalango akienda sasa State House, eti anachujwa juu ya ODM. Jalango, wacha nikuambie. Hii kiti ndogo ya Lang'ata wachana nayo. Enda ng'ang'ana na Edwin Sifuna pande Senate. Nimeona amekuingilia sana. Hata kama utabaki utakuwa CS 2027. Hauna loss. Jalango, hata kama utabaki 2027 utakuwa CS kwa hiyo serikali ya Kenya kwanza, na tuko nyuma yako. Tumechoka na Raila saa hii hata sisi. Hatutaki story. Tumechoka na story. Eti kila mara eti nimeibiwa. Hata kama mimi nimewaibiwa na mwizi. Ananiibia, unaibiwa mara once. Huwezi kuwa unaibiwa kila mara. Alafu Martha Karua anadanganya watoto wenyewe na yeye ndo alikukataza uongozi 2007. Kura yako iliibiwa once ni 2007. Si easy. Kura zako hazikuwa zinatosha. Nimeona wakati wa kupiga kura, mimi nikakaa kwa laini 2 hours ndo nikapiga kura. Wewe Raila ukaenda kupiga kura saa 4. Watu wa Kibera wamejasana nyuma yako ni kama mafans wa Man U. Sisi saa zingine tumekataa hiyo maneno. Asanteni sana kwa sasa.